I would like to introduce the comics. You want it? Yeah. We got it. Give it. Ada mambo? Poa, nzima. Nzima. Yupo daktari? Daktari upo. Ndio majibu hapo. Tushachukua kimya. Majibu? Ya nini ndugu? Kichwa nasikia kinagonga gonga. Hizi shughuli zetu za uvuvi hizi. Kidogo, unaweza kujua samaki wanapita nini kwenye maji humo ndani? Pole sana. Mimi bwana ndugu yangu mjomba ana alipima jana, sio ni hapa anajisikia vibaya. Ni mjomba wako? Eh, mjomba akanambia. Kwa hiyo sio unayumba. Ah. Mjomba kosa amekosa muda. Kwa hiyo mimi nilikwepo akasema akachukue majibu, akasema ina shida. Dada mko naye? Ah, hapana. Eh, mimi nimemkuta. Ah, pole. Dada pole. Asante. Nasumbua na nini ndugu yangu? Kuna shida yako unataka nitibu wewe au? Changanya. Asante. Unapoteza tu muda hapa. Daktari sikiliza bwana. Hivi vitu vingine sio kitu gani? Twende ndani bwana. Sio vitu vya kuaibishana bwana nje, sikiliza bwana. Nenda ndani bwana. Wewe mara ngapi tunakutana kwa Dr. Nyima kuchukua dawa za nguvu za kiume na usemi? Tunakutana ni mwaka ngapi sasa hizi una hata mtoto mmoja hapa? Ndio nini sasa? Wewe una raha kwa biashara zako bwana? Mambo gani bwana? Ndio daktari anakufundisha hivi. Una kasende sasa hivi. Kasende kasende. Wewe umechukua nguvu za kiume zaidi tangu mwaka jana. Una hata mtoto mmoja. Au nikufuate niseme kwa mkeo? Basi basi. Ah, nikija nikamwambia kwa mkeo utafurahi. Kama ndio ndio ndio. Ungana dada na mdomo midoli. Kumbe na watu. Na kama ni hivyo unakuja kuaibisha kwa mkeo sasa nyumbani. Basi ingia. Ingia basi. Mambo gani bwana haya bongo chizi nikajika. Halo basi wewe mwenye busha ingia. Nani? Wewe. Mimi niingie? Ingia. Dada tushimiane unajua. Tushimiane. Twende bwana. Unisubiri na kuja sasa. Usiondoke mama, sawa? Na wewe ndio wale walikuwa hivi. Unaenda?